Harapping skills just on another level. This is after her freestyle or cappella video went viral and celebrities like Eric Omondi put to their social media accounts. And it was only yesterday that King Kaka himself recorded or assisted the lady in recording his first song. Can you listen to the way the lady she's rapping and give your thought and comments in the comment section. Like John Shanza kumedi naanza kumcheki na macho zangu sexy nkiwa gama yeza na kagamoto sana sengine yo nilenga sengine na nilekta ya nanipenda na nibembeleza ye unitaja baby mina mtaja honey majina zote kali na jipiga marashi na make sure niko fine only for you sezite kwa na mababi.